What a wasted year, Mr. Billy Meier. Napenda sana. Your headline, your standard, headline, your standard newspaper. Board newspaper. Yes, mm-hmm. Wasted year, 2020. Wajua mwaka ukianza kila mtu anakuanga na mambo yake ya kufanya. Mm-hmm. Iwe ni mtoto, iwe ni mwanafunzi wa shule, mm-hmm. iwe ni mfanyakazi, mm-hmm. iwe ni mhubiri, mm-hmm. iwe ni president, iwe ni kiongozi. Kila mtu anakuanga na yale mambo anatimizanga by the end of the year. Naam. And that is why pale mwisho wa mwaka tunasherekeanga tukivuka mwaka. Naam. Ndio tusherekee the success. Uh-huh. Now that 2020 ime prove beyond doubt that there's nothing fruitful. Naam. Hii mwaka. Naam. We have to think twice. Uh-huh. I like CS Magoha. Ashaanza kutuonyesha njia. Naam. CS Magoha, thank you so much. Wise people think alike. Uh-huh. Sababu mimi ndo nilianza kufikiria hivi before yeye. Akasema kwamba shule zitafunguliwa next year. High school, secondary. Meaning what? Uh-huh. Form 1s watakuwa double. Uh-huh. What is happening is this. Not uh-huh. even the schools peke yake. Uh-huh. Kila mtu ameguzwa na ameathirika kivyake. No. So what is happening, nataka tukutoa plan, nataka serikali nisikize kwa makini. Uh-huh. The only way out. The only last option is we are having. Is what? Is that we do not treat 2021 normally. We should treat it abnormally. So that how? 2021 inafaa iongeleshwe, iaccommodate 2020. We live 2 years in 1 year. Are we together? Hiyo ni kwenye ndoto bro. No, we tunafaa tuongee na 2020. Tuchukue tu kalenda, tuikondole macho 2021, that is. Tuyambie oya 2021. Okay, 2022 tunajua wewe utaki kuguzwa. Wewe tunajua tunakuwekea Ruto na baba na Uhuru Kenyatta na Mudavadi na Kifuza Kibwana Kibwana na Alfred Mutua na Ali Hassan Joho. Hey. Umeona? Hey. 2022 we don't want to interfere with you. But 2021 please. No. Come on board. Uh-huh. We'll talk to you. Uh-huh. Kindly accommodate your lost brother. Utaongelesha lugha gani? Hiyo nini? Calendar 2021. Hey. Tuongeleshe Kiingereza. Uh-huh. Tupu. Hey. 2020 your lost brother. Uh-huh. You are useless brother. Uh-huh. You are useless. Unajua miaka ingekuwa brothers. Yeah. 2020 angekuwa ule anko useless kwa familia yenu. Ushaiona ule anko mwenye watu wanampointing na mdomo? Yeah. 2020 ingekuwa huyo anko. Lakini ni handyman. Lakini lazima mumwekee chakula, yeah. Lazima mumulishe, yeah. Lazima mumpeke. Yeye anajua siri zote za pale kwenye boma. Lazima mumpeke nafasi ya kulala. Yeah. So 2021 please. Mm-hmm. Kindly. Accommodate 2020. It's so that next year, uh-huh. we leave 2 years in one. In short, uh-huh. next year is ito 2021. Ito? Ito 2021 stroke 2022, sijui tuitage nusu. Uh-huh. Oni meju, tuigawanyishe nusu. Uh-huh. Tuite 2020.5. Siyo ndio iko katikati ya 2020.1. Mwaka next year ito 2020.5. Into that, kama for example, 2020, kuna uh-huh. kitu ambacho unafila ujafanya. Just list it down. List it down. We will compensate it in 2021. So unapata 2020.5. Kama ni kuamuka, unaamuka mara mbili. kama ni kuvaa nguo, unavaa nguo mara mbili. Everything na double. Everything ni na double. Everything na double. Kama ni kukula, unakula mara mbili. Hapo kwenye Western tumefurahi. Kama ni mishahara, tunalipwa double. TJ 2020.5. Fanya mambo. Double. Whatever we lost saa hii. Eh. Kama wewe ni kijana barobaro, na ulikuwa unataka kuoa hii mwaka, uh-huh. na mambo imeharibika. Eh. 2020.5 unaoa mara mbili. Double. Hata kama ni kusoma katiba, tunaipiga double. Everything na double. Next year inafaa itwe double here. Let's just accommodate 2020 huko. Lakini yino mulichoma. Aje. 2020. Huko ni mwaka wetu. Tukipuka 2021. Yeah. Sitaki kusikia pasta anasema hii ndio mwaka yako. Tafadhali. Hiyo kitu ndio iliharibu hii mwaka. Sitaki.